kuna michezo. Hiyo kitu ninaona wameanza kwa Instagram. Hiyo ni michezo. Tunawatumia pesa, they are very ungrateful. Wameanza nini? Very ungrateful. Wanasema nini? Sio kitu tunasema they are complete. Mpaka watu tumesaidia. Watu tumesaidia. Mtu kama kiskaka sasa analalamika nini? They are complaining. Analalamika nini? Wao kasema tuende ya kutoa. Hata wana heshima. It was my idea. Sasa acha washukuru. We told you. We told you. Hiyo ya kutoa wachana naye. I think that unaweza stay una watu wenye pesa zao zigeenda. Timi that tumelisema aje? Timi that nani? Huyu wa Dushina huyu msini huyu. Huyo? Huyo mtosha. Ajai toa hivyo ingine tamu Dushina. Sasa. Hii mwaka ametoa wengi. No, ajatoa. Oh, hiyo sio wimbo. Hiyo sio wimbo. Tunaongelelea wimbo. I think utae kitu. Timi, tumutumie za kutoa. Jitafutie kitu wa kutoa. Sawa. Nani ringtone huyo ni socialite sinisani. Huyo sio msani kansol. The cancel. The cancel washaji cancel. Washaji cancel. Hiyo ni akapela group, na unajua akapela wako registered. Na vijana ethic. Ethic? Hao vijana wadogo si wanalipwa na exposure tayari? Yeah, kwa sawa. Kwa nini mwalimu Retro si anawe expose? Kama nini? Yes. Wamelambezi. They already did a reaction to kitu tunaenda kuwafanyia. How in guy. Yes. Oh, kwa hiyo sasa hata mnabezi, watafute pesa yao kwa kampuni ya sukari. Exactly. Kwa hiyo namba huko na Pinko. Ama waende kwa gavana na Nyangapuo, wapendane na wanamani. In this way, you say. Kulipatia 2-5, sasa tuongeze ngapi? Ama Do you know that? Tunamtumia pesa at least apate kitu ya kununua nguvu ya kupanda hizo chuma zake anapanda kwa Instagram. Ya hizo kuunga. Yani hizo kuunga. The guy amepata mtoto, tunamtumia pesa ya diaper na haoni. Do you know his mentor, Abbas mwenyewe? Yes. Tulimtumia 23 shillings. Na alishukuru. 23 shillings. Hapini. Dubis alishukuru. Na calligraph mwenyewe alituambia nini last week? Hata mwezi jaisha. Leave me alone. Tumemwacha, shida iko wapi? Do you know mimi kitu ilikuwa ananiambia he meant leave me alone. Yani niwaachie kitu. Akasichana kwa niona hey, loan. Abu reverse hiyo calligraph. Hiyo tuwezi reverse, unajua calligraph. Nishatoa baby la, nishatoa. Nikelele tu na hana kitu ya lele, mbona alificha balance? Mbona alificha balance? Angekuwa shana. Kitu wasani hawana kitu. Kigaga nimeona ametucrop. Eh. Unajua sasa hivi wanasema sisi ni nani? Music Society of Kenya. Wanapiga music. Music Society. Yani kikato wanasema sasa kitu moja Chibu, you know Chibu ni promise na mtumia ka kitu na sasa huwezi kwa kutumia diamond wewe unajua ndio mtu wetu nishike ni mmoja huyu atuachaji hivyo anapiga diamond atuachaji ananipigia sasa nataka kumtumie kitu sahihi kijana anaitishwa mahari ya Mangasha wewe nilimwandikia diamond ngapi nilimwandikia 2.5 million ai kidogo 2.5 million wewe unajua familia yake vile 2.5 million wanasema ameunganisha East Africa mzima lakini sasa najiuliza this guy because you know we had two people tulikuwa na mama Rose yes. Mohando yes. Na tulikuwa na Diamond mama yetu mama tunajua vile mtu wa TV alimfanyia mambo yes. Yaisha na umetaja watu wa Tanzania nikakumbuka yes huyu ilipola nalipwa na Tanzania mazisi huyu atachukua yake Tanzania atachukua yake huko sio na bahati huyo hana bahati kabisa. Sasa ni socialite anapiga vipindi. Huyo ana kipindi. Ni wa TV huyo. He's an actor. Analipwa na so yeye aende kwa wale wengine wa collect wa actors. Size yetu bwana yake ni DJ atamcheza. Anapande huko si ndio? Nani amebaki? Kuna huyu Nadia. Nadia. Nadia si ameimba juzi Lola. Nadia si anafanyiwa. Nadia mwenyewe hata yeye anajua ukuli tu rahisi. Nadia ni sana si rahisi. Nadia alikuwa kwa studio. True. Nadia alikuwa kwa studio. Yeah, huyo tutampea soda. Sasa nani huyu kijana mwingine hapa? Nani? Otile Brown umesema. Sasa unafanya Otile amefanya. Otile hapo kwa list. Otile. Otile hapo kwa list. Si ndio? But you fronted the name nikakanda. Kwa nini unamkanda? Otile. Anakula nini? Na vilabu zote yako booked. Na hatujai kata hiyo pesa yote. Kama alishindwa kukula ile kitu anapewa nyumbani, sasa sisi ndio tutampea kukula nini? Kwa hivyo Otile, mtumie kitu. Do you know the guy? Sasa shida ni kama shida analipwa na anavaa viatu moja all through his pictures paka watu wanaanza. Sasa wanasema CSK sisi ni wabaya. Sisi ni wabaya. Haya tuwalipi. Sauti sio. Do you know that guy? Unakosa kumtumia pesa, anakutumia voice note. Akilia. Nani? Kwa hivyo anakutumia kwa hivyo pesa ya Otile aliwatumia 400. Oh. Hata actually ni 50.
400 au 50 extravaganza hiyo au. Oh, hiyo kikundi mzima. Sio na mate 10 ya kuuza. 50 ni pesa. Kwa hiyo mabela haya. 50 ni pesa. Wewe hata tuzoea hivyo. Yaani nani amepata M-Pesa ya Steve Simple Boy? Nilimwambia anafaa kutumia atafaa kututumia 2000. Eh? Anaimba without permission. Anaambia vipi vijana waache miadarati. Music industry ya Kenya. Wakiacha miadarati tutakuwa tunakula nini? Oh, what will we have? Yeah. Muziki yetu yote miadarati. Masauti. Ebu, sasa let me ask you. Kama sio miadarati tumekuwa na nyash. Yeah? Huyo kwanza amempea. Alikuwa na wimbo. Amempea na nyash tulisema. Kama sio miadarati. Malizane na mambo ya harusi. Unampea ngapi leo? Eh? Nani huyo? Nyashiski. Nilikuwa nataka kumtumia 2000 tumetumia kila mtu lakini nikaona ni kama nimesaka madharau. Lakini nyashiski si alitoka na. Alisema yeye alisema. Alimdi alisema muziki ni. Hapo hapa kwa nini harusi? Wengine wako hapa kukua famous. Alisema muziki ni. Lakini si hapo mabiashara ya matatu ni majuu. Hata na wanakula kwa leo. Na vijana uchungu leo. Hao watumie bonga points. Hizo ziko sawa. Yeah. Taridimu sawa sawa. Na taridimu na credit. So ni sawa. Isipite, isipite hiyo. Isipite, isipite. Kuna nyama fulani nimeona njuguna. Wapi? Njuguna sanyeza marimba. Hawana parking. Hawana parking squeezy. Hawana. Last time nilikuwa hapo nimepark. Nikisajili ya yangu ikaenda. Mimi nataka niende Dubai. Yeah. Oh, uko na shughuli. Next year itakuwa mzuri. Wasanii wakiimbaimba tena. Do you know wasanii wasanii? Kuna siku nimeenda Dubai. Hii last year venye waliimbaimba ilani wakapiga kelele. Kisema ati tumewapia kulia. Ah, walipiga kelele tukawaambia. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Tuliwaambia sisi ni watu ukilala na pia. You know, ilani nilipiga siku moja kwa ma DJ. Yes, unasikia kama wakicheza. Hawajali chezo. Tunaomba watu wa Mungu. Wasanii kwa drive. You know kipo wasanii hawajui. They drive kwa njaa. Yeah. Wasanii walipe pesa content waende kwa njaa. Do you create nimejaza muuliza viatu content kwa sababu mzulie viatu vingine.